Kau tachagua chipset ya cellphone au RDA. Tushachagua, tunakwenda hapo tayari. Tuka start. Then tafuta USB yetu. Alafu tunaweka battery. Then tunashikilia zero kama butiki. Kwa ukiweka hivyo, nimekwambia USB download mode kule ita analyze, ita read code. Kwa code yetu unlock code amekupa ni 1994. Kwa hiyo ukija ukiingiza huku unakuwa umetoa. Usahau ku like, ku share na ku comment ili kuendelea kupata video nyingine, na pia usubscribe kwenye channel yetu, andika God Take, utaingia kwenye channel yetu na utapata video nyingine zaidi.